His Excellence Kipchumba Murkomen. Utaweza kutupikia ugali leo? Yeah. So unajua kupika? Yeah. Okay, tuende kazi. Ala, kumbe unajua kupika bwana. Mimi nafikiria supu anafanya hii kazi. Koroga tu, koroga sawa sawa. Naona umeiva. Naona kwanza angalia. Kwa sawa sasa, wachia makode na kavagara wasavu. Tuende kwa nyumba. Kae, watu warangi mako. Avai mondo toti atiga ngima vaunja tokuruga girore una monene. Ngima yathiku. Kanane areso ane mbea. Ngima nene ta yono iri yo ni mbea. Riu urambulire tu cia ngima ni tetu cia kumburia.